Ladies and gentlemen, good morning and welcome back to our channel once again. There is something that I've been telling you on this platform, that politics is a very interesting game, but very dirty. Someone somewhere, someone very senior, sat down and figured out that the only way to finish or deal with the Simba Arati is to plant weapons right inside his home and then engineer a multi-agency raid and then arrest Simba Arati. And the question is, why would someone go to that extent to try and finish Simba Arati? Nasema hiyo message unajua ilifanyika kabla hata ya ule mtu kwenda kufuruga ile mkutano yake. Sasa anasema kumesemekana tumekuwa very lenient kwa governor, ndio sababu wamekuwa wakutusi kila mtu na kufanya mambo hapa Kisii, hakuna maendeleo, hakuna chochote kitawahi endelea. Sasa akasema namba 1 wametumana na ile challenge tuko nayo, na akasema kitu ya kwanza ilikuwa kutolewa county commissioner. Akasema Angele mimi ndio nilimpeana awekwe hapo, nikiona kama ni kinjana alikuwa na nilimjuanga akiwa balubalu akiwa Nairobi akiwa very swift. Akasema sasa yeye ndio wali sema atolewe mara moja, kuletwa mtu ambaye ataweza kufanya kisiwe Kisii. Sasa ndio ulisikia ule county commissioner anaongea vile aliongea pale. Hata leo tumeshinda mikutano na kukaongewa sana, kwanza ile mambo imeongewa, unajua alati hata yuko alipoongea matope pale hata Nairobi hakulala ni Kisii. Unajua ni muoga sana, hata akiongea mambo kama hiyo anaonanga kama ataendewa kwa nyumba. Alienda hayuko. Sasa unajua katika ile hali ya kuongea huko tulikuwa na hata nini county security team ya Nyamira. Sasa watu ya Nyamira unakuta hata wanajua mambo mingi sana. Ukasemekana hao wote wakijulikana majina ipeanwe mara moja waondoke, kwa sababu naye huyo ngavana mpaka tumfunze lesson. Hata ile nini ile sini ya Osoro itakunja kukaulizwa kweli national government iwezi create sini kama ile ya Osoro. Tunangojea MP akuja kutuvanyia kitu kama hiyo mpaka afunzwe lesoni, hata akitaka kufanyanga kasi ya Kisii akiwa Nairobi afanyie huko. Kwa hivyo tumepewa within the next 1 week kuwe kumesikia kakilio mahali. Haya, huyu county commissioner amesema yeye mwenyewe hata watashikana mashati mahali imefika. Amesema hata kama ni mashati yeye mwenyewe person, maana amesema yuko tayari. Sasa kitu ya kwanza ile imefanyika, kumesemekana aondolewe nini askari wote wale wanakaa sentry kwake kwa nyumba, au kwanza watu mtu ya siku aliambiwa waondoe mara moja, kusiwe na askari yoyote anaingia huko. Na kukasemeka sasa siyesi akaambiwa wale wameatasiwa kutoka Nairobi, sijui ni kama 5 wa kutoka SGB. Akasema hiyo tumwasia atafanya hawa script ni kendi kapisa haacho peke yake hivyo. Kukasemekana kaunti mpaka ipatikane ya kusukuma kotini ndio wawe ambond. Na at least huyo mtu aone yako peke yake. Unajua mtu atasukumwa kotini akae na yeye, uliona wabasi walikaa kando. Sasa kwanza kumesemekana Njabeli na huyo Nyakwama, au watu mpaka wakiletiwa county soonest possible. Tutakuwa pamoja, hakuna mtu atakuwa kando, kwa sababu ni mambo ya multi-agency. Hakuna mtu ataashiriwa, hakuna mtu ataachwa peke yake. Hii security team iko tayari hata wakati wa kukamata. Sasa mambo ya county nini hiyo. Hiyo hata kumesemekana hata kama ni hizo weapons, hata kama ni weapons hata zinaweza nunuliwa, kusemekana hata ni unajua sasa mahali imefika huyu mtu tumembembeleza, tafadhali kunja mkutano. Anaongea vile anataka na anakana kila kitu. Na nikaambiwa hiyo manjina kama ni kweli nipeane manjina, sababu nimetanjiwa Getonga. Sasa sijui kama ni kopulo ama ni hiyo mwingine, nikatanjiwa Mugambi, nikatanjiwa Opili. Nikaambiwa tu kama hao hata ukiwaambia wakashike mtu huko wawezi. Unaona hata AP tamu AP na Mr. Kases hao wako tayari kupeana ovisasi, hata mkisema hata wavae civilian wako very lindi, kwamba hata huyu kaunti commissioner amesema hata yeye mwenyewe wataenda kuomba search warrant. Askari wametolewa kwa gavana hiyo nyumba mpaka tuingie ndani. Hiyo tutaingia ndani kwani kutoa uniform ni nini? Si ni mara moja tu. Tuko tayari kutoa ordinance hata wakiwa ni civilian, lakini huyu mtu at least asike andavu, kwa sababu naye hakuna mtu anasikizanga hata kwa nini. Unaona mdevu tengavu hata alitoroka kwake.
hakuna kitu hata huwa inaendelea. Niliwaambia kama ni mtu anashikwa tukiloketi tunatafuta watu wa kushika tukiwa kama mutianje. Sijui kama nyinyi kama kuna etiketi mko nazo. Ule hao watu mpaka waende kotini this week, wacha nikwambie hii tunaanza. Tafadhali hata kama ni hiyo ya kuwekewa vitu, unajua mtu akiwa amepembelezwa ya kutosha sasa ni kwenda ile andi we sasa. Kwa sababu kasesi ananiambia mepanga nini, kwa sababu usipindi yangu yako tayari, yako sawa. Kasi njia yako sawa na gani justice ya with him. Hata kesi ikipelekwa kotini si lazima iwe proofed. Na tukasema kama ni ikionekana watu andipi pindi wanatulundisha nyuma, hata wao tunapeana manjini wanatembezo. Saa hii komeni serious, imagine. Saa hii tumesemekana kama kaunti komeshina ameenda, sasa sisi ndiyo tukagongwa next. Jaga unajua inagongangwa kutoka njuu. For us to understand why someone would have to go to that extent, let us go back to 2022 presidential election. After the 2022 presidential election, William Ruto figured out that the only way for him to survive was to target specific counties in ODM strongholds. William Ruto identified four counties: Busia County, Kakamega County, Mombasa County, and Kisii County. And then he started figuring out how he was going to win the support of those governors. Before we knew, the governor for Mombasa was already singing William Ruto songs. Simba Arati was already in the box. Otuoma was already inside. The Kakamega governor, Governor Barasa, was already playing balls. As fate would have it, Mandamano came. And of course, William Ruto also had other intention, which was not very clear to some of these governors. For example, in Kisii, Arati realized that as much as he was willing to work with Ruto, Ruto was also keen on Silvanus Osoro. In Mombasa, Abdul Somad Nasir also realized that as much as he was working with William Ruto, ODM support base was not very happy. But instead, William Ruto was also busy elevating his blue-eyed man from the other side, Jicho Pevu, to deal with him. So they decided, in their own wisdom, to go back to ODM party. Nani also tried, the Busia governor tried, but I think for him, he was late. And as fate would have it, right now, two governors are already inside Kenya Kwanza fully. The Kakamega governor and the governor for Busia. But Arati is still a target because it's complicating equation for William Ruto and Kenya Kwanza. Because for William Ruto to win in 2022, he must win specific counties. One of them is Kisii. But Arati is now the vice chair of ODM party, working very hard to lock William Ruto and Kenya Kwanza, and UDA in particular, from Kisii. So they schemed to deal with him. And remember, the moment Arati decided to go back to ODM party, his rallies started facing a lot of problems. There was a time Arati was issuing bursaries. The police raided the event. Up to now, nobody has been arrested over that. And it was a very sad situation. So yesterday, but one, the news of Arati being arrested came up. And yesterday, I remember Governor Fosiaya Orengo accompanied Arati to the DCI. Listen in to Orengo. Also this morning and this afternoon, where a police officer, a CCIO in Kisii, is recorded giving instructions and giving insights into how guns, firearms, and other things are going to be planted on Governor Arati. Partly is to make sure that Governor Arati is not given the space to undertake his duties as governor of Kisii. This is a unique complaint. Governor Arati has lodged a complaint with the DCI against the DCI. So we want to see the action that they take, because the alternative is to take the law into our own hands. But as counsel for Governor Arati,
We have lodged the complaint. They've assured us there'll be some action. So we went to await that action. But the biggest question is, why would someone somewhere go to the extent of planting weapons on Simba Arati? That's exactly what I want us to analyze in this video. Before we do that, for those who are watching this channel for the first time, please take a second or two, click that subscribe button so that next time we produce a video like this, YouTube will automatically notify you. And to the subscribers, I want to continue thanking you guys for your continued support, because without that support, this channel cannot be where it is. Ladies and gentlemen, without any further ado, allow me to dive in. Why do you think someone somewhere is planning to plant weapons on Simba Arati? Four reasons only. Number one, it's about the control of Kisi politics. If you look at Kisi as we speak, ODM is still the dominant party. But majority of Raila Odinga allies during the last election have already shifted to William Ruto's side. James Ongwae is already serving William Ruto's government. Janet Ongera, one of the few people I actually thought would dump Raila Odinga, is already deeply in UDA party. It's only Arati now and the masses. So Arati is now the only person who is standing between William Ruto and controlling Kisi politics. Because remember, when Mandamanos were there and the government tried so hard to project it as a Luo affair, Kisi erupted. And at some point, they even burned, I think, the coffin. They buried the coffin of William Ruto, something like that. So the truth of the matter is that Kenya Kwanza wants to control Kisi politics. And they believe by dealing with Arati, they shall have managed to control the Kisi politics. Number two, it could also be a strategy to force Simba Arati to toe the line. Just like Fernando's Baraza has been forced to toe the line in Kakamega. But will Arati toe the line? Remember, this is a man who started his politics as a councillor, served as an MP in Nairobi, and now Arati is a governor. Can he toe the line? The truth is, all these are meant to force him to toe particular line. Whether he's going to succumb or not is something which I can't tell. And number three, it's also about just the misuse of power. And Kenya Kwanza promised not to politicize or weaponize the police force. But that's what we are seeing. Osoro is trying to prove who is powerful. Who is powerful in Kisi? Because he's very close to the president. He's very close to those who matter. Of course, we all know that at some point, William Ruto tried to tame Osoro by ensuring that the impeachment motion against the deputy governor went through. I know in the court they'll succeed. That is the truth of the matter. But the main thing is Osoro, Machogu are trying to use power on Arati. Arati has the people, he has the goons. So they want to tell him, you can have those, but sisi ndio tuko na power. And lastly, Simba Arati is being punished for the successful Azimio demonstrations. Remember, during those times, William Ruto allies tried so hard to even bribe the residents not to turn out for those mandamanos. They turned out. They'll never forgive Arati because they believe Arati was behind the demonstrations. They believe the deputy president, I mean the president, was humiliated. I don't know what you think. That's my take. Until next time, this is Lee Makwiny. Bye-bye.